Likashifu Bunge la Kitaifa kupitisha miswada ya kiholela bila utathmini unaofaa. Kinara huyo wa Azimio alilisuta Bunge la Kitaifa katika mazishi ya Lawrence Funa, kaunti ya Bungoma, akisisitiza kuwa ni sharti spika wa Bunge asiwe anaegemea upande wote ili atekeleze majukumu yake ifaavyo bila kuyumbishwa kisiasa. Imeandikwa. In the common tradition and system, the work of parliament is representation, legislation, and oversight. Sasa yani bunge natakikana hiyo ni inaangalia kazi ya serikali kuu. Sasa kama bunge yenyewe imepinywa mateke, manake sasa kama serikali kuu imeleta sheria ambayo ni mbaya, itetee haki ya wananchi. Sheria kama sheria ya fedha ambayo juzi wamepeleta katika bunge, nitakana bunge ipingi. Lakini kama wabunge wenyewe wanaenda pale wanapiga kura kwa ile sheria ambayo ni mbaya, ambayo inafinya wananchi wenyewe, nani atatetea wananchi? Kwa upande mwingine, wanaona wanasema wanataka kuuza mashirika ya serikali, EPA, ati NOG, ati hizi mumias zoya na kadhalika, na bunge wenyewe tayari wamesema sheria moja maleta ati bunge isikague kazi ya serikali, na wabunge wenyewe wanapitisha hiyo sheria. Ati sasa hiyo serikali naweza kuuza shirika yoyote bila kuleta hiyo mambo kwa bunge tena. Kikosi gani? Wao wenyewe wamejifinya makende yao. Makende.